a special person in your life. Sisi tuliopoteza zamani tunajua sasa wewe umekuwa mwanamke. Kwa ajili kulimwa ngumi sasa uweze kusema wa mama yangu wa mama usijia mama. Kwa ajili ya mama sasa. Sasa kwa ajili ya leo mwanamke yako James sasa ni mwanamke. Ninataka kuwashukuru kwa ndugu wetu waliokuja kwa wingi. Nataka pia kushukuru viongozi wetu. Ndugu Muhammadu, ndugu yetu wa Roots wa Jakoya, na mheshimiwa Ndugu Pamela Falani, bwana Ndugu Charles, ndugu Raila Amolo Odinga Shirikiano. Na pia nimekaa pale kwa muda mrefu na nimewasikia sana. Na saa ingine najiuliza sijui nipate ndege 20 nichukue viongozi wetu kwa semina wapate mafunzo. Nakwambia Moses, hata ukiwa president utapata shida sana, kwa hiyo kupata advice kutoka jimbo hili itakuwa ni ngumu. Aliye nataka kuambia hili upinzani sio mbaya. Lakini mjue hii upinzani sio nyinyi mwanamke. Mzala, tumekuwa na mheshimiwa mpisa kikimi gaeba kutubengi. Lakini leadership kwa wale watu wameenda katika shule ni strategy. Sio wingi ya watu. Hii jana yangu kutoka na saa hii wako kwa kiti. Sio ya kwamba uwe deputy president, uwe nani, unaweza kuwa deputy president na uwipo hati serikali ni hae. Nikawambia hawa ikifika August 2021 nile naona mbio za huyu kijana kabla election, because the leader ama advisor wetu katika Azimio amejifungia state house na hakuna advisor anapata huko. 19 August 2021 Mheshimiwa Spika amekuwa ameenda na serikali. Hata Joseph Kinyi ambaye alikuwa chief of staff, Kamere Board of Power Intelligence, they are all going to be your support. So it's a strategy, it's not the number of people you have. And last one, that's the only thing. Analia ampiti mimi naona hivi wewe wa Oparanya na mimi tunafaa kiatu ambacho si ya kisaini.
Nilishangaa kuona wewe na hiyo chapa. Kiasi. Na sasa mlikuwa kama na wakulia. Unaweza toa hapo swali mimi usisi kurua cha afya. You must live well, you must think well, you must be focused. You must be in command of everything around you, leadership. Kusema president mzima aende Kenya Health. Ulaya. Hata ukiongea watu wengine watasikia watakucheka sana. Hata akiwa kwa business, angojee mtu mwingine akiwa kwa choo. President amesimama hivi anangojea huyo mtu atoke ndio aingie kwa choo. Ya ndege. Na kwenda America zaidi ya masaa 18 saa nyingine 20 kwa stop over. Na 200 million shillings. Kama unalilia 200 million shillings, utaletea wa mwili wa million. I used more than 200 million Kenya shillings. Ile tulikalisha msali ya kwa kiti. Mimi nilikuwa serikali. Shangi sana. Thank you.
You will never see in economy. Nikienda Ulaya na kaka kaka first class. I speak for Africa, I speak for Kenya. I'm a member of that existing board that regulates the world of work at the International Labour Organization. And I must carry myself with that dignity. Nasikia hiyo. Na mimi, ningelikuwa mbunge siwezi kusema mimi ni mtu wa opposition. Because you move back to the president, you are opposition of who? I want to ask you. I was the bright secretary. I was the bright secretary. I was the bright secretary. 24 years. I was the Kibaki. I was the Uhuru. Sasa, niko ndani zaidi kwa hii serikali ya hiyo mbunge. Na kwa hii kwao niko watu wawili, watatu, watano, wasita, wakumi nimekuwa kazi kwa hii serikali. Mheshimiwa Spika anajua. Ana maoni mengi. Huyu wangu nasema tu hivi hivi. Ulize nani alikupa hivi? Baba yako hivi. Mtu nilikosea ni mamani. Lakini pia alifaidika because alikuja akawa yule alikuja akawa minister wa defense. Mimi ndio nilitoa yeye kwa kutu. Yeye yuko hapa yeye ni nani? Na wakati tulipokuwa tunaenda kushinda election, wengi ndio yuko hapa. Niliambia shemeji yangu, hii vijana anaitwa Junet, so to give you proper information. Hii uchaguzi tunaenda kushindwa. Karibu amemaliza. Wiki ilivyo hapo. Na nikamwambia there are some few things you didn't do correct. Sasa kama William Samoei Ruto alitushinda, tukiwa na Uhuru tuna bunduki, tuna kila kitu, akatoka huko nje akapiga kwa sisi, kama mlozuo mshikaki. Na leo wewe unakuja hapa unasimama, unasema sisi, we are the second largest and you have no strategy. Ni lazima tusimame tuchukue kiti. Na hii mtu sisi tuliweka yeye, alikuja akakaa kwa kiti na mlagaka. Sasa iko kwa kiti saa hii. Hesabu yake ya 2027 amemaliza. A weak government, Buddha and Abuja. In a Serikali, a weak kapisa, the weakest government is strong and stronger more than one strong man. And he tested it in parliament. You cannot move to the other one to suffer in the New York. Nobody got it. And the one of God will move your Serikali for the youth. Mheshimiwa Shinani, that is not that somebody was bought. So don't get associated with the weak. Hata hii wa mama tunaishi nao, akijua huyu bwana ni weak. Mtoto yake hawezi aenda shule, chakula hawezi enda, wewe unaenda kwa msao, ujui mambo ya nyumbani, wewe utaambia mama gani mjinga pindikaini, wewe pindishoa, pindishoa, coming.
consulting na leaders. Tutapitisha resolution zingine. Ya mwisho, nilisema juzi nikiwa kule Ikonomani. Leaders, we are not divided. Muda siwadanganye. We are not divided. Kuna division zingine kama mnasikiza radio na magazeti mnasoma, which are more worse than us. Tushike kwa viongozi wetu hapo mbele wa jumba wa correct, but we are united. Na njia mtasikiza wakati wa Mungu. We are okay kabisa. Unasikia? Na wale ambao walioko msikia ile maneno nimemwambia. A weakest government kama ile nyoka imekufa imepigwa hiyo is more stronger than one of us. Asante sana baba Joji. Baba Sopa ameomba ya kwamba wanenaji ambao watakuwako wao wakuti, kwa sababu hapo tayari kufanikisha mazishi ya mama wetu wa familia. Kwa niaba ya familia, ningependa kuwatambua na kuwashukuru madaktari wafuatao ambao wamekuwa kwa karibu sana kumsaidia mama wetu. Daktari Akenga Dismas Amuoga kutoka CGH Kakamega, Daktari Sibilai Kipoech Dendis Kakamega, Daktari Daniel Amiri ambaye ni physiotherapist Kakamega, Mr. Chikokoti Kalifas Laboratory Masinde Muriro kutoka Mega, Ambulance Service CEO Mandila, na Home Kaekiva ambaye alikuwa enye wote wapigie makofi tafadhali. Ningependa sasa kukaribisha party leader wa DAP Mheshimiwa Jini Mwamalwa. Karibu na naomba ukome. Azimio, wewe mheshimiwa Oparanya, mheshimiwa Kwanza, the family of Azimio, the mama support na wakati mwingine. Pole sana kwa jamani. Sisi na kete mdomo ni wangu. Wale ni angilio ile mkapo la moja hii. Uko na mali. Malanao leni mwana wangu paka kulecha sembi kwa isi. Na tumekuja hapa chini kubwa kutoka Azimio sababu wangu ni mmoja wetu. Na tuna viongozi wengi sana kando na mheshimiwa Oparanya, mheshimiwa Wetangula, vinara wa Azimio ambao wanataka wawe hapa nasi sisi ya leo, lakini hawakuweza, akiwemo mzee wetu baba na tayari niseme mpata mtoto wake. Mheshimiwa Kenyatta rafiki yako sana, alikuwa anaelekea kule Afrika Kusini lakini amejituma na pole zake. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tulikuwa naye jana na tukamweleza tunakuja hapa kwa haya mazishi, pia ametuma rafiki zake. Mama wetu Martha Karua, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Munya na Mheshimiwa Wairia, wote wamependa wao hapa lakini wamejituma kwa niaba ya Azimio. Tuje tusimame nao na familia yao. Na tuseme pole kupoteza mama ni pigo kubwa. Na hakuna mwingine kama mama vile wenzangu wamesema hapa. Kuna rafiki yangu mmoja alienda nyumbani. Akatoa shilingi 1000 akapea mamake, akatoa shilingi nyingine 1000 akapea babake. Jioni nilipofika akauliza mama, ile 1000 nilikupa mama ulifanya nini? Mama akasema nilinunua gorogoro ni kasi yako ile ugali unakula kijana wangu ndio pesa zaidi. Kola upa hapo nona na niwe papa. Yeye mwenyewe kwele papa kwa ile sisi. Alipapa sisi yule gorogoro lakini ile gorogoro ya Musa.
kule Vihiga kulikuwa na only one MP, Power Soul. Huyu peke yake ndiye alisema no kwa finance bill. Huyu Power Soul. Wengine wote wakasema yes. Busia Oparanya, Busia did very well. Out of 7 members of parliament, ni wawili tu walisema yes kwa finance bill. Bungoma kulikuwa na shida. Kuna kijana huyu Omboka na jamaa mmoja anaitwa Kanasisa Majini. Tranzoya tulifanya vizuri sana. My MP Kakai wa Busara. Huyu ndiye alikuwa kwanza kusema no kwa finance bill 2023. Nataka niwaombe our MPs, mmekuja kulia na mwenzenu. When you go back to parliament, hawa wa Kenya wamefinywa wakafinyika. Wanawaangalia mseme no to the finance bill 2024. Mnaunga mkono hiyo? Yeah. Hii ushuru ya zakayo tunasema nini? Tunasema tawe, da? Huku Kakamega mnasema nini? Tawe! Mbolea fetu mnasema nini? Tawe! Hiyo ni akawalo, ni da? So staki niseme kuliko hapo, nataka ni washukuru, na niseme jambo la mwisho. Wabunge wametuambia hapa, eti watakufungia kwa nyumba. Umesikia hiyo maneno? Wamesema wamama, Profesa Wetangula, wamesema Oparanya, wamesema Wetangula na fikiri na Musali. Wamesema itatufungia kwa nyumba tukubaliane. Mimi nataka niseme hili jambo la mwisho hapa. Kama kuna mtu amepigania juu ya unity na ambaye sio kwa maneno tu, kwa vitendo, ni huyu kijana wa mama. Tulipokuwa na Musalia Mudavadi tulitafuta urais, mimi nili step down nikasupport Musalia Mudavadi. Lakini pale tumefika, tuko tunaambiwa, tuna mwenzetu ametoka kule Rift Valley amesema eti saizi tuendelee tu kusupport, pale mbeleni ni watatuangalia. Mabia, mfukira. Mfukira. Bamari waluya. Bamari mlio. Ndio. Enyo mnyamwe ule president ndio mwezo sana. Munyara. Ndio. Ndio picha ya. All I want to say to my colleagues ambao wanaongea juu ya unity. We support clear unity. But what we want is unity of purpose. We must ask unity for what purpose? Kama if unity who supports serikali ya Zakayo iendelee kuumiza wa Kenya hadi 2032 ajiachie, hiyo unity tunasema nini? Hiyo sisi hatutaki, na tuko kujitayarisha 2027. Kama ni unity ya kuingia kwa nyumba, tutoe rais atakayetoa Zakayo tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Hiyo ndipo tayari kuingia kwa hiyo nyumba. Tuongee maneno hiyo, mnaelewani? Ndio. Ningependa kumkaribisha mtoto wa pasta dakika mbili, tafadhali kuja ongea na watu wa Kamega dakika mbili. Asante sana gavana, nitachukua dakika moja zizo kumili kwa sababu mheshimiwa wangu ndio mwenye kumzika mama. Familia kuongozwa na mheshimiwa wangu, viongozi wote wakiongozwa na spika wetu Wetangula na gavana Amani Baraza, na wale wamekuja kwa sherehe ya mwisho ya mama. Bwana asifiwe yote. Bwana asifiwe tena. Mimi najua hiyo ayo Sabula Ngatia, mtoto wa pasta kutoka Mdae. Mimi kwanza mheshimiwa wangu kuongeza familia, nasema pole kupoteza mama. Mimi nimekuwa na mheshimiwa wangu kule bungeni kuanzia 2013 mpaka 2022, niliamua nije kwa siasa ya county government. Pole mheshimiwa mama. Na tukienda kuzika mama, mheshimiwa spika uko hapa. Wewe ndiye unatuongoza kwa national government kutoka mkoa wa Western. Number 3 position constitutionally belongs to the Speaker of the National Assembly. Na mimi naomba Speaker, kaa na hawa wajumbe wote
wakiongea. Please, tukienda kuzika huyu mama, kwa heshima ya huyu mama, ile barabara mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuja kulodge hapa 2017 during the campaign period, because na mheshimiwa Wangwe, wacha itakulika mwaka huu. Anataki kwa mwingine, oh, kesho, kesho kutua, haiko kwa budget. Nini wajumbe mkwambia haiko budget? Mnakaa huko mkufanya nini? Kutujibu. Kitu hivyo. Tukubaliane, wajumbe akitoka hapa, kiongozwa na spika wetu, waende wahakikishe hii barabara ya kutoka Lurambi kuja hapa na Bahola, kutoka na Bahola ile mpaka Msikoma ikamilike mwaka huu. Mama akienda kuzikwa. Hebu niende kwa mikono wale wanasema hivyo. Mwisho kabisa, kadhalika mimi mtoto wa pasta siongee na mwanangu. Mimi kuanguka kwa ni ngumu sana kwa sababu najipanga na hawa. Mheshimiwa Toroli unaongea juu ya strategy. Saa hii Mheshimiwa Oparanya, I want to tell you, if you want to shape up properly, uchukue kiti ya president, chukua leadership wa OEF kutoka kwa Raila Amolo Odinga akienda AU. Lakini ukiachia Joho, my friend, mambo yako kisha ni mbaya. Haya mheshimiwa Wetangula, wewe uko kwa serikali, support William Samoei Ruto kwa sababu uko mkono mmoja. Lakini with condition that we are not ready. We are not ready to Joseph Matawe as Luyas. We are not ready to support Akikuyu 2032. Please, no, Tawe. We are not ready to support your Kalenji 2032. Please, no, Tawe. Jipange Wetangula, sandeni ya Mungu wa bariki.
nataka niseme yangu, nataka nikupee nafasi hii kuleta rambirambi za viongozi wetu Raila Amolo Odinga. Umezipokea? Niona wewe umezipokea. Vile mheshimiwa wangu ameongea, tayari baba alikuwa anaongea, ameongea na yeye wakati alikuwa Dubai, na akarudi Dubai akawa hapa siku mbili, jana ameenda Uingereza na amenituma na bahasha yake, nitapeana wakati naondoka hapa. Hili pia mimi nataka nilete rambirambi zangu na familia yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa namjua mama wakati bwana wangu alikuwa anajerekea mama ya nyumba yake. Tulikuja hapo, alitualika, na siku hiyo ndio siku ya mwisho mimi kuongea na mama, kwa sababu wakati huo mama alikuwa anaugua, na nikapata nafasi kwa kuingia kwa nyumba yake kumpikia pole wakati alikuwa anaugua. Kwa hivyo wakati nilisikia amekuacha, nilikuwa na huzuni mwingi, nikasema mimi pia nitenge nafasi ya kuwa hapa na nini kuomboleza kifo chake. Unajua mama kwa wazazi wako ndio mtu wa muhimu kabisa, kwa sababu mama yako unamjua, lakini baba yako unaambiwa na mama na wewe unakubali, ndio. Lakini baba ndio unaambiwa, kwa sababu huyo baba amekubeba miezi 9. Kwa hivyo najua kwa familia ya wakwe ni huzuni mwingi kupoteza mama, na hiyo ndio hali ya maisha. Sisi wote hiyo ndio njia yetu, ikifika wakati wetu na pia sisi tutaondoka na wengine wataendelea. Basi nimesikia mambo mengi hapa, wale ambao wanaongea 2027, wale wanaongea 2032, wale wako wengine hapa leo wanaongea hii, ukimkuta kesho pahali pengine anaongea ingine, ukimkuta wakati mwingine akiwa leo kibaga anaongea ingine. Hii mambo ya wajuia tumeongea miaka mingi, mambo ya vile unity, mambo ya vile unity, na wale ambao wanaongea mambo ya vile unity ndio wanatutakia. Hiyo ndio inakuwa shida. Wengine seneta wa Kenya juzi, siku mbili iliyopita, alisema mbona Waluhya hawasumbui, Waluhya hawasumbui kwa sababu wale walipewa wameshiba. Ni kama umeshiba utasumbua namna gani? Wako kimya, ndio. Alisema aliona kule kwao moto imewaka. Kwa sababu wale walipewa wamefanya nini? Kusizia tu. Kama mdodo anakuta maziwa ameshiba atafanya nini? Kalalala tu. Hiyo ni wapi?
na tuone vita hivi Bwana. Hata mjumbe ametoka kule nani anataka kupanga kupanga sisi kani mzima. Sijui wewe umekuwa kuke miaka ngapi? Jamii mzima ya watu karibu milioni sita, nyinyi mheshimiwa seneta, mna nafasi kwa sababu nyinyi ndio mko kwa serikali. Unakumbuka mtu mmoja nilimletea text message, unajua ile majibu wewe nilirudishia. Hiyo message hiyo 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 ilipelekea mheshimiwa msajili kidogo yeye atamjibu, lakini wewe ulimjibu, ulifanya vizuri kumjibu. Wajue tuna shida, tunataka kama Yesu Mungu tuombe, lakini mimi nimesema mimi nitaanza safari yangu. Mimi nitatembea huku mimi mwenyewe, kwa sababu mimi nimezaliwa wa Western. Niko na hakika ya kuenda kila mahali. Iko mtu atafika mimi? Nitakuja nisikilize mambo ya wananchi. Ikifika wakati huo, nyinyi ambao mmechaguliwa, tunamheshimu kwa sababu nyinyi ni viongozi. Tuendelee kuheshimu wewe Spika, kuheshimu Msaja na kuheshimu wale wote ambao wamechaguliwa, kwa sababu hii ni wakati wenu kufanya kuonyesha uongozi. Lakini tukifika 2027 tutakuwa tunasimama mbele yenu na kusema tuna upate nafasi. Nilikuwa hapa weekend iliyopita, nikakaa na wananchi wa kule Madawa, wa kule Lugari. Wananchi wana shida nyingi, watoto kila saa wanafukuzwa school fees. Hata hii weekend watoto wamefukuzwa school fees nyingi, na tunaambiwa tuna mabasa nini haionekani. Sasa kama wananchi tutafanya nini? Mbwana abalozi si una marui kimulanga vinone nse, tutasema hii mambo yote ta uli ile. Sisi kasuri kuziko na mambo mengi hiyo tu. Karibu, karibishe Spika aongee yake na mjue sisi tu. Mimi ya mambo ya 2027 hapana kuongea mambo ya 2027, kwa sababu hata sisi tuna haki ya kuunda serikali. Mungu awabariki. Asante sana Gavana Amerika, kabla sijakaribisha Spika wetu, mimi nimesema machache. Kwanza kabisa nakubaliana na wenzangu wote ya kwamba ikiwa tuko na azma yoyote, ikiwa tuko na azimio la kuongoza nchi hii, lazima tuwe na strategy. Sio makelele, sina wene. Strategy ni kitu ya maana, na strategy haiwezi anza kesho, inaanza leo. Mimi nakubaliana na viongozi watakaoongea hapa, na shida kubwa ambayo tuko nayo hapa mkoa wa Magharibi ni hawa viongozi, kwa sababu kwa hivyo wananchi ambao mko hapa, I want to hold these leaders accountable kwa mwelekeo wa mkoa wa Magharibi. Lazima tuungane kwa pamoja, irrespective of our party affiliation. Ukienda kule mkoa wa Mount Kenya, tuko na vyama mingi sana, na ili kifika wakati wa kura, they know what they want and they do it. Ukiangalia ndugu zetu wa Bonde la Ufa,
walikuwa na vyama, walikuwa na viongozi tofauti, lakini ikifika wakati wa kura, they know what they want and they do it. Lakini shida kubwa sana hapa mkoa Magharibi, sisi kama viongozi hatuambiani ukweli, we don't respect each other, na afua ni ubinafsi wa watu wetu. Na mimi nachukua fursa hii kuambia viongozi wetu ya kwamba kwanza tuwe na heshima kwa viongozi ambao wamechaguliwa na tuwe na msimamo. Kwa heshima ya mama wetu Agneta ambaye ametuacha, mimi nataka kutangaza hapa wazi ya kwamba barabara yetu kutoka Ing'ombe na Bagolo hadi Jebusi Junction tunaenda kukamilisha mwaka huu, ili watu wana Bagolo waweze kufurahia na kuja ugatuzi. Na nashukuru sana mheshimiwa kuwa mstari wa mbele kwa kutetea ugatuzi. Ile pesa ambayo umepangia kupatiana kwa serikali ya ugatuzi shilingi milioni 415, sisi kama gavana tuwe tuwaunga mkono. Nachukua sasa fursa hii kumkaribisha Spika of the National Assembly, Mheshimiwa Moses Masika. Years.
We have tested everything about government and the lack of it. Na huyu mama kutoka kesho sana amemwambia resources for factions, resources for politics. She's so right. Mimi nataka kuwaomba ndugu zangu wa Kakamega. Ukivuka hapa hivi vanzoria pale Kigoma, sisi tulipiga kura tofauti na nini. Na wakati tumekuwa kwa upinzani kwa miaka kumi, hii mitoni yetu yote ilikuwa na waziri mmoja, Eugene Wamalwa ananiangalia hapa ametoka. Kwa sababu ya kura kutoka pale ng'ambo Bungoma, serikali ya sasa muko na Papa wa Roma Speaker, muko na Musalia Mudavadi, muko na waziri na Kumicha, muko na waziri na Mwamba, tuko na PS karibu saba, mkuu wa revenue, tuko na DPP ameongea hapa. Hata tarehe moja hapa Bungoma Town, president anakuja kufungua kutoka hapa na Dodoro, kuendi Kisumu hayo ndio kutafuta passport, una cross hapo kwa Dodoro, unaenda ni kura yako kule bungeni
itapitisha budget ama haitapitisha budget. Hili ndio mnakiwa kwa kamati. Tafadhali, as leaders, be leaders and lead as leaders. Jambo la hili, mnajua sisi tuko kwa serikali. Mimi inabatulika kwa kwenye. Na hizi mambo inaongelewa barabara ya kutoka Lukambi mpaka Musisiro. Boregidia mpaka Musisiro. Musisiro mpaka Mungas. Hizi barabara zote. You think you are more patriotic for this system than us? Hata sisi tunatumia hizi barabara. Nimekutia kwa sasano mpaka I know how bad the road is. Na nimeongea na mkuu wa nchi. What we need to do, and we are going to do it, regardless of what we speak at funerals. Hizi barabara zitatengenezwa kutoka Lami mpaka Musisiro, lami itamalizika. Hata ile lami ya kwanza zipekee imeraruka, itarudiwa. Mambo ya zoea, nimesikia hata kiongozi mmoja hapa anasema zoea inauzwa. Zoea itauzwa tukiwa wapi? Na tumesema mara kwa mara tarifa za kutu na zoya. Amesema zoya will not be sold. We are going to look at the management strategy on how to get zoya working. Kwa miyanya ukwele. Mimi nataka kuomba kwa sababu saa imeenda. Na hii manulanga kanyo na wote. Kwa mbefwe. Niyo kwa malo kendo kukendele lule hivu kila nusika. Where we are going is near and where we are coming from. And we will only get there kama tumashirikiana. Wache watu wengine wapasuwe muka yao, lakini sisi tuko na strategy. Na strategy yetu haita kuja kusuzumuzwa kwa matanga. Itasuzumuzwa in proper boardrooms, strategies za kusuzumuzwa na kijana, na kina mama, na wababa, and they know who they can trust, I can assure you. Siku moja nilienda mahali, nikapewa makofi mingi, kule nilipofika hapo mahali sikupata chochote. Kule nilienda sasa kupigiwa makofi nilipata kura zote. That is how I do this. We can continue to provide a comedy relief to our people, but our people need more. Oparanya ulinitumia message, nilikujibu. Ukitaka kuongea, be able to talk to anybody and everybody. If it will help us respect each other, come together, bring our people together, and then go out and talk to other regions and communities to create our voices. Hiyo ni ukweli. Na mimi nimezungumza na nimezunguka na hao wabunge. Hata kesho kutwa niko kwa huyu mwanamke. Tunaenda na wabunge wote kusaidia watu wetu. Tumekuwa kwa Bisamu, tumekuwa kwa Shinani, tumekuwa hapa kwa Wangwe, tumekuwa kwa Naika. We are doing our bit. Kala, mkenda wa Moroko leo ni nini? Nikimalizia, sisi kama serikali na mzee Apollo, you are spot on. We have no selfish intentions with anybody. Saizi, mzee Raila is going to be the chairman of any good will. 2013, I stood with mzee Raila. 2017, I stood with mzee Raila. That time, I was at the board to say, how good we can is wakati nimeingia kufanya kazi na Rais Ruto. If our neighbor on the this side is good, our neighbor on this side is equally good. And that's what it will be. Hata mzee Raila kwenda kwa AU, sisi viongozi tumeketi na Rais Ruto, tumemwambia mzee Raila cannot become the chairman of the AU until and unless he's sponsored by his government. Ndio umeona msaada unafukuka Afrika yote kwenda kusungumuza na hizo njizizine kama foreign minister
kwamba sisi kama Kenya tuna candidate wetu ni Raila Amolo Odinga. Regardless of the elections of 2022, because when it comes to matters Kenya, hakuna mipaka. Na hivyo itakuwa. The sooner we realize that, the better. Jambo la mwisho, Mheshimiwa wangu, Rais William Ruto, unajua hapa America, unajua yeye ni rafiki yako sana. Tumekuja hapa kwako mara mingi, tukifanya mambo ya maendeleo. Last visit tulikuja kuzindua KMTC yako, na amenituma nisome rambirambi yake kwa mazishi ya mama. Kwa hivyo mniruhusu nisome, it's very short, ili nikimaliza nikupatie, na vile nimesema tukirudi bunge tarehe ile, I'll give you the first opportunity to eulogize our mother in the face of Kenya. It is with great and a deep sense of love that I send you this message of condolence and encouragement following the death of the late Mama Agneta Melima Wangi. Losing a mother is a very painful experience. I'm enjoying it mourning Mama Agneta. Mama Agneta was a woman of substance and a patriotic Kenyan. We give glory to God for the time he gave the family to be with her. To the entire family, we be encouraged that our prayers and thoughts are with you during this difficult time of mourning. We will fondly remember Mama Agneta as an outstanding person who did a lot for the community. She laid strong bonds of friendship, which have continued to impact positively on the lives of all people who interacted with her. A highly motivated person, Mama Agneta always strove to improve the well-being of her family. Due to her devotion and commitment to hard work, she's very active to agricultural activities which ensure that her family's basic needs were well taken. Since her younger days, Mama Agneta distinguished herself as a role model and a great leader who cherished hard work and diligence in everything she did. Indeed, she always displayed unique abilities, intelligence, courage, and dedication to the well-being of her family, friends, and her community. A devoted Christian, Mama Agneta will always also be remembered for the role she played in church. We appreciate that together with her late husband, Nicholas Wangwe Kaula, she brought up a gracious and loving family, including Honorable Emmanuel Wangwe and his siblings, who emulated their parents' rectitude and have continued to serve this nation with distinction in various fields and places in our country. As a matriarch of the family, Mama Agneta portrayed the image of a virtuous woman as set out in Proverbs 31, and we are all witnesses of her good deeds. A mother is a very special person, and there is no one else who is so dear to our hearts. Therefore, I pray that as you mourn Mama Agneta's departure, you will also remember to celebrate her achievements. Although she has left us an inspirational life, we remain a great legacy to her family and many other people who knew. We are privileged that she lived among us, and we thank God for the time we shared with her. We take solace in the scriptures in John 11:25, which says, I am the resurrection and the life. He who lives in me will never die, and though they die, they will be alive again. May the Almighty God give you strength and grace to bear this very difficult loss. I pray that the Almighty God bless us all in everlasting peace. Fare thee well, Mama Agneta Melima Wangwe, signed Dr. William Samuel Ruto, CGH, President of the Republic. Nikimaliza kabisa, bamurekwe, musaye, kubasi kubamu wakubozi, nilaka yalita, ezeka wakoro na miyo na miyo. Muno